ما وقف العباد في ساحة الحساب يوم القيامة وتكفصمام الذيوم كالتوانج ووديليف سيكو يا قيامة يقول الله للمظلوم تقدم سيكو هي من ذيم وتمامية ليظلميها njoo uliyezulumiwa mbele utaje aliyekudhulumu mmoja mmoja na kitu kimoja kimoja wayakulu lidhalim na kisha atamwelekea aliyedhulumu ayuha dhalim la tatakallam wewe uliyedhulumu nyamaza kimya usiseme chochote kutiati maadhir kutiati maadhir nyudhuru zote siku hiyo zimekatika hawezi kutoa udhuru wote na utakaposema bwana wangu dani hata uhdhira shuhuda ma'i basi niachie kidogo mkalete mashahidi wangu usinihukumu hapa peke yangu mimi ninao mashahidi waje hapa kunisimamia ushahidi sayakulu laka maulana atakujibu akwambie mola wetu yauma اشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون سيكون leo vitashuhudia juu ya viumbe ألسنتهم ndimi zao وأيديهم na mikono yao وأرجلهم na miguu yao بما كانوا يعملون kutokana na yale waliyotenda لا داعي إلى أن تحضر الشهود hakuna ruhusa, huna nafasi ya kumwita shahidi yoyote. Fashuhudu maa, shahidi unao mwenyewe. Alfina ulivi, aidi mikono, arjul na miguu. Wewe itakwambia miguu wapi umeingia, na mikono itasema wapi nini umekamata, na ulimi utasema waziwazi kitu gani umetamka. Bima kanu yaamalun yauma idhin, siku hiyo basi. Yuwafihimullahu dinahumul haqqa, Mwenyezi Mungu atawalipa viumbe malipo yao ya haki, kila mmoja kwa kile ambacho anastahili kulipa.